ndugu zangu wapendwa, huyu mama ni mjamzito. Hata kama mama kataela kulipalili kwa husu mguu. Nasi! Nasema mama mkuu hapa sasa ujifungue. Njia ziko tayari, ingia leba ujifungue. Na aende nesi. Oh my god, ukimperiko hindu. Nesi anasema sukuma mtoto kwa mara ya kwanza. Sukuma mtoto, njia ziko tayari kwa mara ya kwanza. Sukuma mtoto kwa mara ya pili. Nesi na aliona. Huyu mama jamani, baada ya kumaliza kujifungua alisikia njaa kali sana. Tunaenda mbele na ndogo. Haya. Baada ya kusikia njaa kali anakwenda, tunajua kina mama kujifungua ndani huwa kuna harufu mbosho nzuri. Sasa anakwenda kujitodoa ili baba watoto atakaporudi akute ndani bado pananukia vizuri, ili ndoa yake isije kuvunjika. Na mwanamke usafi bana. Yeye anajitodoa namna hiyo, alafu anapaka na basi anakwenda kusali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu Mungu mmoja. Anakwenda kuanza kula chakula cha usiku, lakini kumbuka ni mchanga. Anabomba tonge la kwanza, anaweka mdomoni, anaweka nam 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 uti. Tonge la pili anabomba, anabomba, anaweka nam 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 uti. Tonge la tatu anabomba, anaweka nam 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 uti. Cha fingwa na kufingwa, kula Desemba. Shoni nzuri ndio inakataa. Wewe bebe bebe. Bebe la chirum. Bebe. Kuna mageti tandani. Hebu kaka na watu wanasema shabiki zako hapo. Geuza huko. Kaka na huko onoma. Wako na wengine kwa mashariki wako. Wale wenye roho safi mnaweza mkampatia zawadi mwenye 100 200 300 400 500 600 mpaka 1000. Sio vibaya kama mdogo wenu anajitafutia haidi. Kito kwa shabiki zako, tuone wangapi wana roho za huruma wanaweza kukupa zawadi. Bibi mpeleka kwa shabiki zake haraka haraka kwa mmoja. Sonoko! Anadai maumivu na yaskani makali mno, niahidi nikazikwa nikiwa bado niko hai. Anakwenda kuzikwa kama watu wengine zinavyozikwa. Zinapokuwa zimetangulia mbele. Unajua wanyewe jinsi wanavyo. Usisogee hapo kwa bado hujaitwa, tafadhali.
tafadhali hauruhusiwi kupiga picha wala kushuhudia eneo la makaburi ukiwa haujaruhusiwa. Mtaruhusiwa tu wote mtakuja, lakini kwa muda huu usisogee. Kwa muda huu usisogee. Tutaruhusu tu. Basi jengo linaanza kufika kama vitabu vitakatifu vilivyoandikwa, aliyetoka mavumbini kumeshuka tarudi mavumbini, jina la Bwana litabaki peke yake kuhimidiwa. Tazama jembe linakwenda kumrudisha mavumbini. Jembe linakwenda kufanya kazi ya kumrudisha huyu Bwana mavumbini. Inafikisha mambo zangu nje. Anazikwa miguu tu, anazikwa miguu eti. Eti anasema anazika miguu tu. Sasa jembe linarudi kichwani. Usisingizie kwamba alizikwa miguu. Kwa nini nimesema usisogee hapo bila idhini? Mwisho wake utalia. Bwana ngo usisogee usikie. Mungu, Mungu ndiye tena. Haya. Jembe linarudi kichwani. Amekwenda kuanza kufukiwa maeneo ya kichwa maskini wa Mungu. Mwili mzima unazikwa chini ya ardhi. Mwanadamu ikiwa bado yuko hai na ajafa, maskini wa Mungu. Inasikitisha mno ndugu zangu wapendwa. Mwili mzima sasa umefukiwa chini ya ardhi. Na yule mwanadamu aliyefukiwa, kumbuka bado ajafa, amefukiwa ikiwa bado yuko hai. Inasikitisha mno ndugu zangu wapendwa. Inaumiza mno ndugu zangu wapendwa. Ikiwa wewe ni mpitaji katika hii dunia, ikiwa hata wewe unatazama isha unajua kwamba kuna siku utakufa, utazikwa kama alivyozikwa huyu Bwana, unaruhusiwa kuja kutawala mbinguni katika hili kaburi. Ikiwa unajua hata wewe ipo siku utazikwa kama alivyozikwa huyu Bwana, unaruhusiwa kuja kutawala mbinguni. Huyu Bwana anaanza kulia kabisa, nasema mnamkumbusha baba yangu, mnanikumbusha kabisa ndugu zangu. Umeweka msalaba kuonyesha kwamba ametangulia mbele za haki, hatuko naye tena. Kisha anapanga mashada. Baada ya mashada anakwenda kuweka sufuria katikati kwa ajili ya lambilambi kwa ndugu jamaa na rafiki ambao watakuwa na roho za huruma. Ndugu zangu, shabiki zangu, ambao kuna siku ni hapo kufutazika kama binadamu wengine. Anatoka sawa. Ndugu waleta na roho za huruma. Ndugu waleta na roho za huruma. Hatulingani roho. Kuna wengine tunataka kushukuru Mungu. Sisi tunapitia katika roho. Asante kaka, asante kaka. Unaumiza mimi, inafurahisha mimi. Sasa tunapita. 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 Sasa tun
Katika kitabu kutakatifu cha maandiko kuna siku ya kihama itafika, wanasema palapanda itakapolia kila yeye mavumbini atafufuka na kurudi katika hali yake ya kawaida kwa ajili ya kwenda katika maeneo ya kwenda kutuma sadaka zake. Asante. Baada ya kuwa tayari amekwisha kuonyesha ishara ya mtu ambaye ametangulia mbele za haki, basi amekwenda kuonyesha ishara ya palapanda itakapolia kila kaburi litakwenda kufufuka. Palapanda itakapolia kila aliyekwisha kurudi mavumbini atakwenda kurudi katika hali yake na utimamu wake kwa ajili ya kwenda kutimiza dhambi zake. Sasa tunakwenda kutazama ishara ya ufufuo. Haya, ishara ya ufufuo. Bwana anapewa ishara ya ufufuo kutoka mavumbini kurudi katika dunia kwa mara ya tena. Palapanda inakwenda kulia ili aje akili dhambi zake alizozitenda. Anakuja kukiri dhambi zake alizozitenda. Ndugu zangu wapendwa, mizimu wanaiogopa. Sasa basi tukio linalofuata, ndugu zangu, tumepiga show kwa kujifosi, mvua imeharibu show. Shabiki zangu waliotegemea kufika katika show ya leo wengi hawakufika. Sasa basi tukio linalofuata, nisije nikaondoka ukasema mjukuu mwana Malondo huwa analinga mno, huwa anajisikia. Hapana wazazi wangu, mimi ni mavumbi kama mavumbi mengine. Mimi ni mpitaji katika hii dunia, na mimi sio kila kitu hapa chini ya ardhi. Imeandikwa kila mwenye pumzi kuna siku atarudi mavumbini. Mimi nitarudi mavumbini na wewe mtazamaji utarudi mavumbini. Kuna siku watakuja wasanii wengine na watazamaji wengine. Kabla sijaondoka, naomba niletee shabiki zangu katikati ya uwanja, wanaonipenda kwa dhati na mapenzi yao kutoka moyoni. Tushikane mikono, tuagane, tutaonana Mwenyezi Mungu atakapopenda. Nijie niletee shabiki zangu na nyimbo ya mganga hapo chorus. Niletee shabiki zangu wanaonipenda kutoka moyoni. DJ, haya, shabiki zangu.